Sasa. Poa. Mambo. Poa sana. Si watu wanaza nini nini hali hiyo? Hali hiyo sitaki hali ya kwa nyanyo. Alafu huyu ni tonani? Mimi. Ah. Naitwa Michelle. Michelle? Mm. Mazi umeumbika na kuambia. We. Sasa. Mm. Sasa ni kama umetumwa na Mungu. Unajua huku ni kwangu na hata sijai kuona. Mina kuanga tu kwa around. Na nani amekuambia ukalie nduthi yangu? Nduthi? Mimi nipata nduthi chapa nikakalia. Kwani nitabeba? Ati kwani utabeba? Kwani unafikiria nunuli yangu? Ati nunuli yangu. Sipi neza hii afford. Anyway, baidhe unajua huku ni kwangu. Pia hii nduthi ni yangu. Hata siwezi maindi ukua demu wangu. Hivyo ndio huku. Demu wako? Ndio. Huku kukua kwa hako. Unaona venye nikona mali safi. Pia unajua baidhe hii nduthi. Hata hii nduthi hii ni ya mfanyi kazi. Ya mimi niko kama V8 pale home, kama Sintens Biz. Na uki wangu, hata nakujengia kama Ashonet. Na nakubaja ka Subaru Sport, hivi ndio kuna. But jua, mimi niko na Chali. Chali? Yeah. Sasa unaongea mambo ya Chali, niko kwangu na umekalia nduthi yangu. Yeti sikuwa najua nduthi ni ananipata tu nduthi hapa nikasema acha nitulie. Sasa Chali yako ako wapi na hakuna mambo ya Chali hapo. Unajua hiyo kierere ndio inafanya mpigwe. Tupigwe? Sasa unaweza nipiga? Unajua hata usishike nduthi yangu kwanza. Kwani nitaibeba? Unajua nitakuuma magoto. Uniume. Jaribu. Hadi nijaribu. Jaribu. Msichana uko na mang'aa. Yeah. Unajua hapa ni kwangu ama nikuitie maumbo za hai? Ita. Kaska. Hagi ndugue serious by the way. Ni nini kitu tu nipe tu na ama ukiwa wangu. Hati nikuwa wako. Unakwambia niko na Chali kwanza hata kunisumbua. Unaniwestia time. Ana kwa sija tena nimekuwa kwa nduthi yangu. Mimi nilikuwa nimetulia tu hapa. Nini mbaya? Hapo toka hapa kwanza. Basi kwanza. Acha nikuonyeshe. Unajua nani mwanaume? Hadi unionyeshe. Hadi uite nani? Unafikiria naweza ongopa mtu mimi? Hello babe. Piga. Kuna mtu hapa ananisumbua. Hebu kuja kuona. Hiyo mambo ya babe hapa. Babe kitu gani? Kuja haraka. Ananisumbua imagine hata kunigonga aje. Harakisha. Babe ni aje? Poa sana. Nani wewe alikuwa anakusumbua? Aki ni umse, hebu mcheki. Alikuwa anasema aje? Aki anataka mimi kwa demu yake na mimi nakuanga wapi? Akuende, hebu mwambie, hebu mwangalie kwanza. Huyo kwa demu yako? Ati. Wewe jikate uende bwana. Ati nijikate. Hapo mko kwa nani hapa? Ingia kwako kama nilikuwa nakalia sumba hiyo nduthi hapa ni nje kama ndani kwako ni huku ingia huku hapa ni kwangu na hata hii nduthi ni yangu unakwenda na kuja kalia nduthi yangu hapa ni hapa nduthi yako uingie huku basi huku ndo kwako hapa nje sio kwako mtafanya aje utadu kwani naweza fanya aje unaweza fanya aje hai wewe ulikuwa unauliza demu yangu nini ati nini ulikuwa unauliza demu yangu nini ati muinue mimi najua huku ni kwangu kwako kwako ni kule sio hapa nje mimi hata nilikuwa nimekalia nduthi hata siko naulize naulize wewe Mimi unatishia jukwaa leo. Mimi sikuwa na maneno brother. Unataka nizikate sahi? Mimi sikuwa na maneno bwana. Unataka nizikate sahi? Mimi sikuwa na maneno. Wacha na wacha. Nitakupiga. Nini? Nitakupiga. Upige nani? Nitakupiga. Wacha. Wacha. Haya nyamaza. Na sawa ulikuwa unadaishaje brother? Unataka nizikate sahi? Sio mbaya ulikuwa unadaishaje? Niwapea 2 minutes muende. Unasikia? Naingia hapa hivi nishike vitu zangu. Nikikamu acha niwapate hapa hivi. Simuogope. Sawa. Ndio nini? Sawa wewe enda basi. Haya unyamaze staki mdomo. Nasikia. Sawa si wewe enda basi. Nataka nikuume sahi mimi. Wacha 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 wacha. Nataka nikuume sahi. Enda basi enda. Wacha. Cheza na mimi acha niende hapo hivi nikuje. Unaongea nga nini? Ile bango mekachini, kachini, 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 kachini. Ulikuwa unauliza demu yangu nini? Ulikuwa unauliza demu yangu nini? Bali hata mimi huku ni mfanyi kazi, hata mimi, hata kuna kitu nilikuwa nafanya. Naona nitishia na panga. Hata induthi hata juu ni ya nani. Si ulikuwa unasema nduthi ni yako. Tulia. Ulikuwa unauliza demu yangu nini? Tulia. Ulikuwa unauliza demu yangu nini? Mimi hata hakuna kitu, mimi hata hakuna kitu nimemuuliza. Ulikuwa unamuuliza nini? Hata Ras tulia, Ras hakuaki. Si amenipigia simu nikiwa huko ananiambia unamsumbua? Huyo ni uongo, Ras tulia. Si unaona anaongelea mambo ya Ras. Wewe unamjua huyu? Amenisumbua sana ni mbali. Unamjua? Si tulia basi. Mimi niambie tu chenye unataka nifanye ndio mnisamehe. Chenye nataka ufanye? Mimi hata bosi akinipata hapa. Nataka uondoke hapo ukimbie uende kabisa. Haya mara moja. Kimbia.